Mzee. Mzee unafanya nini saa hii mchana hapa ndani? Hebu kuja hapa nje. Mnatafuta nini kwangu? Kuja hapa nje mzee. Yeye. Mzee ndio huyu. Hapo. Eh, habari yako boss? Mzee. Mzee. Mzee, habari yako? Nzuri. Unafanya nini kwa jo mchana? Si mimi niko kazi yangu. Kazi gani unafanya hapo na mlango umeweka kafuli? Jaweka kafuli niko. Kwa hivyo sisi ni wachawi. Itakuwa muko. Anasema sisi ni wachawi. Nakuja hapa kwako ni mchawi. Kwa hivyo mtu yote anakuja tu ni mchawi. Nyinyi mimi kazi yangu ni hiyo. Mzee life leo nataka uniambie kazi yenye unafanyanga. Basi hivyo leo nimalisa ama nikumalisa. Yeah. Umeroga wangapi mzee? Nimeroga 380. 38 umeroga watu. 38. 38. Wewe ni mchawi hatari. Ah, mimi si mchezo. Unaona pia sikupongeleshi na sikuogopi. Ameanza kusema maneno. Waacha ukikaa ukinitisha wewe. Amesema watu 380 na nataka kukukata hii kichwa mara mbili. Ndio. Hii panga ni kama ni nyoka yake. Hii panga ni nyota yako hii. Kamungu kake. Sema mambo yenye umefanya wote wafunguliwe. Hii ni kanungo lakini wacha. Enda uroke. Kama wewe ni mwanaume enda uroke leo. Sitarudia kuroka tena. Hiyo vitu wewe mwenyewe uende uchome. Ama uende uroke, uchague mbili. Nimekupa tu nafasi mzuri. Lakini sitachoma vile unafikiria vizuri. Mambo vipi? Dada ni Jones na Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure ume subscribe. Mambo vipi? Dada ni gani? Jones na Silver na kawaida yetu ni kama kawaida. Mimi naitwa Jones na Silver, kama mnyamunijui, make sure umeweza kusubscribe. Kama ni mara ya kwanza Jones na Silver TV. Niko na doctor mwenyewe. Habari yako mtoto? Nzuri. Unaitwa nani? Eugene Wanjala. Antia mbona antia hataki kuonekana? Alitoroka, alisema anaogopa kamera. Hapana. So toto toka hapo toto. Habari ya kijana? Mzima. Mimi niona. Hapana. Leo niko hapa kwenu. Asante. Andi yako? Yes. Alituambia hapa kwenu kuna shida. Ndivyo. Na nimefika hapa. Asante. Nataka kukusaidia. Nashukuru. Umesema baba anafanya nini? Ana kazi. Kazi yake ni gani? Kazi yake ni gani? Anafanya nini kwa hii? Ana kazi chochote. Anafanya nini watu? Ile mambo anafanya hapo wewe unajua, umekaa na yeye juu watu hapo kwenu, mama yako alitoroka, mandugu zako wametoroka, wewe ndio umebaki na yeye. Nataka kukusaidia. Usiokope, sema. Baba alitoroka. Anatembea usiku akicheka cheka. Sijui ana akili timamu. Watu wanamshukushuku. Kama nani? Sio kumshuku. Sema kitu unaonanga. Ni mchawi. Mchawi nasema. Baba ni mchawi, anapenda kuroga watu kwa kijiji chetu. Yeah. Baba amekuroga shule uendi. Mbona shule uendi? Na kuna Kiswahili nzuri. Sijui tatizo. Ya kukosa kwenda shule. Yeye ndiye amesababisha. Ndivyo. Sasa ako wapi saa hii? Sijui hata pali alipo. Ako kwa nyumba. Sio kwa nyumba, ako kwa boma. Umemwona? Hata kama amejificha mimi nimemwona tayari. Nataka unipeleke. Nipeleke mpaka hapo. Life, twende. Twende. Tutampata tu. Ni mbali na hapa? Ndivyo. Ni mbali sana. Daktari huku ni mbali. Sio tunafanya aje? Tutapiga pikipiki. Ndio. Ni mbali. Nasema tufike hapo, tufike nyumbani. Mvua itanyesha. Ndiyo. Unaona tumpande pikipiki. Mpande pikipiki, mimi pia nipande yangu. Sisi tunaenda live. Ako nyumbani lakini amejificha. Ndivyo. Unaona tukifika. Tutapanda pikipiki, niko na pesa hapo. Tutapata mlango. Pikipiki ni ngapi? 50. Niko na 57. Unaona ukiingia kwa boma. Niko na 80 bado 20. Ukienda kwa boma, unapata ako kwa boma lakini ameweka mlango kwa kafuli. Ndivyo. Unaweza fikiria yuko. Ndiye afanye mambo yake, watu wafikirie hata alisafiri, kumbe anafanya mambo hapa ya ajabu. Pikipiki ndio. Panda pikipiki. Tupande pikipiki twende kabla ya mvua. Kabla ya mvua. Boda ndio hiyo, boda ndio. Twende na pikipiki. Tisha ile. Tisha pikipiki. Boda, acha nitishe pikipiki.
10 minutes later. Kaivo. Tukikaribia kufika utuambie tujipange, tufiche kamera. Sawa. Ni wapi? Mimi ndio pomo. Mbani ni pale? Ni pale huko? Ndio. Twende. Sawa. Twende tuone huyo mzee. Nipa shike mwenyewe. Nishikie tu nani kwa kamera kidogo, nishikie. Hapa ndio boma sasa. Ndio boma. Na mlango umefungwa? Unaona mlango kuna kafuli? Ama ametoka? Hayuko. Ati hayuko. Ako huyu msako. Hakuna mahali anaenda. Najua John wewe uji nikienda mahali kama kuna tatizo nafanyanga maneno yangu kwanza. Huyu msako tu mahali hapo kwa hii boma. Naona nini yangi inanionyesha hayuko mbali. Ya ako hapa hapa tu. Hapa hapa. Lazima apatikane. Hapo ndani. Hayuko ndani. Amejificha. Gonga. Hayuko mbali. Ako tu around. Paka apatikane leo. Leo lazima apatikane. Si unapisha mlango yenye iko na kafuli. Hapana. Ama tuulize huyo msichana. Tenda hivi tuulize msichana. Hapana. Huyo mzee ni mimi mwenyewe lazima nimpate. Lazima nimpate mimi mwenyewe. Nyuma ndio hii. Hata nyuma mzee yuko mbali. Lazima apatikane. Lazima my friend. Jana kuja. Habari yako? Kuna mchana amejificha hapo ana. Hii ndio choo? Ndio. Uliza yule msichana. Wacha. Ah. Mzee. Mzee unafanya nini saa hii mchana hapa ndani? Hebu kuja hapa nje. Mnatafuta nini kwangu hapa? Kuja hapa nje mzee. Yeye. Mzee ndio huyu? Ah, kuna. Habari yako boss? Mzee. Mzee, habari yako? Mzuri. Unafanya nini kwa choo mchana? Si mimi niko kazi yangu. Kazi gani unafanya hapo na mlango umeweka kafuli? Sijaweka kafuli, niko kwa choo. Sisi ni Radio Citizen na TV Citizen. Mimi niona. Sijui sura. Niko na wewe leo. Usiogope kamera. Si ndio tuko sawa. Hii ni tumetumwa hapa kununua matoke. Matoke ndio ni? Ndizi. Matoke niko nayo lakini sio ya kuuza sahi. Na wale ni wajukuu wako? Wao ni vijukuu. Unafanya nini hapo ndani? Jibu swali. Hapa ni nini? Hata nione. Ama unafanya makamzi? Hiyo ni nyumba yangu tu na hiyo. Nyumba yako? Hiyo ni nyumba hiyo. Imali anawasha moshi. Mama mishumaa. Naona mshumaa ya red huko ndani. Hiyo ndio maisha yangu nakaa huko ndani. Hii ndio maisha yako. Yeah. Na kwako si ndio hapa umefunga? Huko nafanya kazi yangu huko lakini kulala ni huko. Unalala huko unaishi huko na nyumba umeweka kafuli. Huyu mtoto unamjua? Simfahamu vizuri huyu. Unakataa mtoto wako? Ujue mwenye nilisaa nje. Naweza mtambua. Yeye ndio nilisaa nje huko. Hakuna mtoto wa nje na ndani, wote ni watoto wako. Sawa. Yes. Huyu design ndio babako. Sasa ni baba yangu. Na mbona anasema design nje? Sasa sijui. Kwani anatembea na panga kwani ni polisi? Hapana. Kwani ni maasai? Panga ni kufanya nini? Sijui anafanyia nini. Mzee hii panga ni ya kufanya ama unataka kutukata? Hii ni ya kukata ndizi. Na kazi yako ni gani mzee? Kazi yangu mimi ni kung'oa wachawi wenye wanakuja kwangu ni mimi ni kuokota tu mchanga. Wachawi unaokota mchanga. Kwa hivyo nataka kuokota mchanga yetu. Yenyu hii siku tatu itaisha. Kwa hivyo sisi ni wachawi. Itakuwa muko. Anasema sisi ni wachawi. Anakuja hapa kwako ni mchawi. Kwa hivyo mtu yote anakuja tu ni mchawi. Nyinyi mimi kazi yangu ni hiyo tu. Mzee life leo nataka uniambie kazi yenye unafanyanga. Kazi hiyo leo unimalisa ama unikumalisa? Chiati nimekuja hapa kufanya mchezo. Kaa mbele. Mbona unatoroka mzee? Mbona unatoroka? Kazi yenye unafanya mzee. Mbona unatoroka? Mzee kazi yenye unafanya leo lazima iishe. Hebu kuja hapa. Unatafuta nini hapo kwangu? Eh?
Nataka ukuja hapa saa hii tuongee. Hatuogopi yako kapa. Hata yeye ataka sisi tunaogopanga hata bunduki hatuogopi. Tuko kirusha tu saa hii. Mwambie tuko live. Inakumaliza. Sisi tuko live bila chenga. Na niko na security ya kutosha. Mtawakata kata hapa kwangu. Eh? Mtawakata kata saa hii. Ukinikusa tu umeona security vizuri? Hawa nakumaliza. Ni nani sasa? Security yenyewe. Mimi ndio kusema hapa. Security hata kama ni kwako, security yenyewe niko nayo si kidogo. Mtawakata kata hapa sasa. Wao umetesa familia mtu wako. Eh? Nitawakata saa hii. Nitawakata kata. Tokeni hapa. Huyu hata mimi naenda na yeye si mtoto wako sasa. Unakuja kufanya nini hapa? Kuanzia saa hii huyu naenda na yeye. Ni mtoto wako. Ni wake lakini naenda na yeye juu sasa. Sasa atakuwa wapi? Atarudi. Atarudi kama nimekumaliza. Tunaenda kumwambia tunaenda kumpeleka shule. Sisi tutakupeleka shule huko. Sisi tunaenda na wewe. Ndio. Nifanyie nini umeze? Ni baba yako ndio lakini amwadhibu. Nimpe adhabu. Yes. Naona mtoto wako anasema nimkupea adhabu. Na ana Kiswahili nzuri. Kiswahili safi kabisa kukuliko mzee. Amefanya boma sasa hii nakaa kama. Sasa hiyo ni nyumba hiyo tumetoka hapo. Hiyo ni nyumba yao. Hapo ndio unafanya unafanya nini? Hapo ndio nachukua watu wenye wananisumbua kwa boma. Unawapeleka huko. Yeah. Umeroga wangapi mzee? Nimeoka 380. 38 umeroga watu. 38. Wewe ni mchawi hatari. Ah, mimi si mchezo. Unaona jinsi kupongeleshe na si kuogopi. Ameanza kusema maneno. Waache ukao ukinitisha wewe. Mzee si kuogopi. Kwa nini? Hapa hii soko na hii area yako hii leo watajua wewe chenye unafanyanga. Na ni wengi wangapi wameenda? Ah, wenye wameua haijalishi lakini wewe leo lazima ulipie. Hata wewe wiki haitaisha. Au utalipia. Mwambie ni wangapi amekutishia. Nimetishiwa hata Mombasa nimetoka juice. Sasa hapa my friend hiyo ni kidogo. Kwa Ezekiel hapo karibu na kwa Ezekiel. Nimeenda mbali. Paka mahali Ezekiel alitishiwa. Huyu anaenda. Naweza enda Uganda nirudi hapa Luguri nitishe kweli. Nitakupea muta. Kufika saa 9 wewe huko. Saa 9 ya leo? Saa 9. Mbona? Saa 9 na mimi nakumaliza saa hii. Angalia kwa simu yako. Unasema saa 9 na mbona saa 9? Mbona mpeleka mbali? Ungekata saa hii saa hii. Saa hii saa 5 na 38. Saturday. Unajua naweza kukatia hata naweza kukupea saa 6 kamili. Sikupei hata dakika moja. Hata ipanga nafaa yake chini. Amri. Mzee na kwa na kuhesabia moja mpaka tatu. Kutoka hapo ndani ama nikumalize. Ukuje ukae hapa nikusaidie. Sijajipanga kukumaliza. Sasa wewe mwenyewe utajimaliza. Sasa nikihesabu moja mpaka tatu usipotoka hapo ukuja hapa wewe kuisha. Usinilaumu. Unataka umsaidie. Nakupea dakika mbili. Huyu ndio baba. Kuja hapa sasa hivi. Hapa ndio unakuja kukaa. Kama unataka nikusaidie. Naona hapa. Moja mpaka tatu ukikwama hapo my friend wewe kuisha. Wewe hapa ndio anafaa. Yaani toke tena anafaa kukaa. Ukuje ukae hapa. Moja nikifikisha tatu usikuje. Mbili. Sasa ukae hapa. Kama unataka nikusaidie. Weka panga hapa chini. Panga hii ni ya kufanya nini? Ni ya kufanya nini? Panga ni ya kazi gani? Ni ya kukata ndizi. Mzee sema ukweli. Sema ukweli. Ni ya kukata ndizi. Ndizi ama watu? Yote. Yote ndio kusema nini? Niweza kata ndizi na nikukate na wewe mwenyewe. Mbona hujanikata? Uchagujo ukinitishia, ndio nimekusamea leo. Amesema watu 380 na. Nataka kukukata hii kichwa mara mbili. Eh? Hii kichwa hii leo nakukata mara mbili. Unaona? Sio siokopi. Sawa. Nataka kukukata hii. Omba msamaha, uongee chenyo. Nikate huu umesema. Umesema nimfanyie nini? Umwadhibu. Nimkate kichwa mara mbili tusahau. Hapana. Waniharibu ama waniunde? Unataka waache uchawi? Nimefanyia nini? Unataka wae kuacha uchawi ama unataka endelea? Hiyo kazi yangu siwezi waacha. Nimkata. Hapana. Umesema haribu watu bwana. Kwa hii area John. Unamuona tu hivi kienyeji lakini mtu hatari sana.
Si mchezo. Atutajie watu. Tacha watu wenye umemalisha kwa hii area. Kuna mwingine hata umeua juzi. Kuna kijana hapa ilifaa aende kasi umemharibia. Mmoja mwenye niliangamisha anaitwa Mayoyo. Mayoyo. Yes. Huyu mwenye anaokota makaratasi hapo kwa soko kitale. Si ndio huyu anatembea. Kuna mwingine anaitwa Kakai. Alikuwa soko hii aka. Alienda. Wenye walifaa waende kasi uliwafanyia nini? Ani waroka kuna kufanya kazi sahi. Wateseke kama wewe. Waje wateseke kama mimi mwenyewe. Kwa hivyo wachawi mnapenda kuwateseke kama nyinyi. Waje wateseke lakini mimi ni mkulima wa mandisi kila kitu. Hata nywele hii wewe sienda kinyosi mzee. Ah kinyosi ni kasi inakusaidia wewe na mna gani? Kinyosi ni kuharibu pesa, heri ni niweke kwa tumbo. Na unoni. Ah hii ni maisha yangu mganga sasa. Nini iko hapo ndani yenye mlango sasa hivi umefunga mlango na mbona umefunga afungue nyumba? Nataka ufungue hiyo nyumba sasa hivi. Ufungui ilipotea. Atufungui ilipotea. Yes. Na unaishi wapi? Naishi kwa kuna Usi nyumba. Kitu kwa hiyo nyumba. Nataka hiyo nyumba ifunguliwe sasa hivi. Tutarudi siku nyingine. Mm-hmm. Si leo. Nataka turudi siku nyingine ndio kwa umehama. Kuja masaa. Hata mahali unahamia. Hakuna usalama. Sasa msirudi. Kijana ako na huruma anataka nikusaidie. Nilikuwa nimejipanga kukumalisha lakini hata pia mimi ni mzazi, unaona? Mm. Ako na familia ndio hii na wengine pia wametoroka kwa bomu. Sasa wewe unaona hii panga hii? My friend. Hiyo si ni yangu. Hii panga hii. Ni yako lakini saa hii naenda nayo. Ndio nataka ikae mbele yake hapa. Mm. Hapa. Bas. Utaruka hiyo panga mara tatu. Amuka uruke hiyo panga ukirudi hivi. Ikiwa tu imesimama hivi. Aruke juu akisema nini? Aruka akisema nini? Nataka nikusaidie. Useme nisamee. Ngoma hapo. Nisamee. Ruke tena. Nisamee. Ni mara moja. Mara 10. Ai, na ukihesabu wewe mwenyewe mara 2. Mara 2. Eh, ukiruka ukirudi mara 3. Ruka tena. Mara 2 mara 4. Mara 6. Ruka tena, ruka. Anaruka 6. Eh, sio hiyo tena. Rudi tena. Jafika 5. Tena. Eh. Wewe. Tena. Nimechoka. Kuna kimbianga usiku yote sasa hii round hii kidogo. Rudi tena. Sasa hii amchana. Mtaa nikimbie paka sanga. Nataka kukusaidia. Rudi tena. Hey. Nataka tukuibisha tukupeleke kwa barabara uzunguke. Tena. Nitazunguka tu. Tena. Kwa mchezaji wa mpira. Tena. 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 Si nimeisha. Tena. Rudi kabisa. Tena. Naomba msamaha pige magoti. Tena. Eh. Hey. Tena. Suni samee nimechoka. Aka. Yes. Hapo chini. Chukua hiyo pango inue juu. Useme mambo yenye umefanya au nikusamee utarudia. Watu wenye umewafanyia wafunguliwe. Inua juu na useme. Useme hawa tumeharibu wote wafunguliwe leo. Hii panga ni kama ni nyoka yake. Hii panga ni nyota yako hii. Kamungu kake. Sema mambo yenye umefanya wote wafunguliwe. Hii ni kanungo lakini wacha. Kanungo. Wacha ni wafungua hawa watu wote. Kanungo. Wenye nilikuwa nimeroka. Hii ni kanungo. Wafunguliwe wafanye kazi yao. Wapate vile walikuwa wakipata. Sema na uchawi utaacha. Wewe mwenyewe na uchawi mimi mwenyewe nitaacha. Unajua ni kitu hiyo ni kiapo unakula. Ukirudia wewe kuisha. Naacha kuanzia saa hii. Ongea na mdomo yako wewe mwenyewe. Na nimeapa kwa yote. Sitarudia. Unisamee. Sema wakusamee na wafunguliwe. Unisamee na wafunguliwe wote. Mara tatu. Unisamee na wafunguliwe wote. Unisame na wafunguliwe wote. Unisame na wafunguliwe wote. Na hizo vitu anafaa chome, hizo vitu ziko. Hiyo vitu si chome. Hauchomi. Aenda mmempea muda aenda aroge kabisa. Unajua umejifunga na hiyo ni kiapo umekula. Enda hata nyumba ufungui, wacha sikae hapo. Asante. Enda uroge. Kama wewe ni mwanaume enda uroge leo. Sitarudia kuroga tena. Hiyo vitu wewe mwenyewe enda uchome. Ama uende uroke, uchague mbili. Nimekupa tu nafasi mzuri. Lakini sitachoma vile unafikiria vizuri. Tufanye nini? Acha nikae nitachoma next week.
Nimekuambia enda uroke. Kama wewe ni mwanaume enda roka leo. Sawa. Lakini nimewasamea. Nimewasamea. Uchome usichome hiyo si kasi ya. Kiapo umekula. Asante. Utanipa fare. Saa hii ndio nijua umefunguliwa. Sina kafuloti saa hii. Niko na moto. Tafuta fare. Niko na hilo. Hii ni pesa ngapi itanifikisha mahali naenda kweli? Unaweza fika na uashie moto upike chakula ukule. Tafuta shilingi 500 upatie ukijana. Hiyo fare nyonge nipea upatie kijana yako hii. Amefanya kazi mzuri. Utakuja mabaadaye. Kijana wangu nimekubali rudi kwenyu na tukae wote. Na mbona ulifukuza mama yake? Mama yake alikuwa na raha nyingi ndio ikafanya ikasema hapana aje. Akupenda kazi unafanya. Yasikia uchawi. Hii inaonekana hakuwa anapenda hiyo. Kijana. Nataka hebu weka mikono hivi. Nataka kukufungua. Ifi weka pamoja. Na huyo mzee. Eh ya. Mzee ukirudia hiyo shida my friend utanitafuta na utanipata. Nimesikia. Hii kijana nataka arudi shule haraka sana. Na hiyo ni kibarua nimekupatia. Asante. Umemaliza. Umemaliza kazi. Sawa sawa. Ah watu wangu, make sure umeweza kusubscribe na upenda sana. Hii ni Johnson Silver TV. Make sure you subscribe, like and comment. Na upenda sana. Kawaida yetu ni kama kawaida.